Rifoti cia ciana cia airitu kuohanda nĩ ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ itiganĩte na kaunti ya Laikipia ndĩtigĩtwo thutha amu ciana 678 nĩciohete nda ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kũnyitana nĩguo kwambĩrĩria mũbango wa gũtara ciana cia tũirĩtu kaunti-inĩ ĩno. Ili tukuja up na hii initiative ni kwa sababu tuliona ghetto wasichana wengi they are having sex so that they can be able to access the pads eh? So poverty was the major drive. Hiyo ndio ili to drive tuone hawa wasichana hawafai kuwa wanashuka to that level to get easy vitu ambazo watu wanadhani ni cheap, yet they are not cheap, they are affordable. Ruguru wa mufago yu arutuwa mirogo tada tukuma familiri itehotete kauntini ya Laikipia ni magundi kita na utaidhiwa waido itiganeta shakuwa dhere hide niri ya orea mweri. Hii ni kikundi ambayo inasaidia wasichana katika kuwapea a girl hygiene kit yenye iko na 2 sanitary towels, a tissue paper, a leso, mafuta ya kujipaka na suruali ya ndani, a panty. Airetu wale maguni keta note hivyo ni maugadhiriri makiwa ni okuro kimaguna makiri hide niriri aigia wa matakoreto magita hivyo ni ashari yao kumana na mori tumare mare hiru ni murimu wa COVID-19 odori okoreto gesho gira airetu wa mwamaigirire fiashara ajuru ni guokuona besha shia kukura ido itiganita shia kuhudhira kahide ni kao kamweri. Nao tuna face challenges mingi sana, wazizetu walifungo makazi pata sanitari chao simekua ngumu. Wengine inabidi wengine waende huko nje kujitafutia, and through that tunapata mimba za mapema na wengi wetu wako shule, but because of Fraser team wamekuja katusupport kusaidia na kila kitu, say we at least wanatusaidia sanitary towels, everything we need, they are supporting us. Tunashukuru sana, lakini hao watu wametusaidia sana, tunashukuru. Na tungetaka watu wengine wawasponsor ili waweze kutusaidia tusikote pitia hizi changamoto mbaya. Kuna wasichana ande 18 ambao wanalala na wanaume ili wapate sanitary towels. Mm. Lakini hawa laisawa wametusaidia na sasa mambo kama haya yataisha. Igoro rya utaithio wa ido itiganite iria gikundi giki kiheanite oho nikiri na mufago wa utara ciana ici niguo gutaithiriria gwithema na mitugo iria githararia miturire yao makiri hide indiriri foti cia ciana kuhanda cia batirite na uhotaranio no kumateithiriria na kumahenjira cia gwikuria. Ni muhimu hata kama tujaribu kusaidia pia wao wajisatiti wenyewe. Kuna project tunaenda kuanzia saizi ya livelihood, tuwafunze ni vipi wanaweza kujikimu wao wenyewe waweze kupata hela upatatoa msaidia maisha yake yote. Kama sisi tunaenda kuna livelihood project tunaenda kuanzia saizi ambayo itakuwa ni ukulima wa kuku ambayo itawasaidia kupata hela upate baada ya miezi 6 ama mwaka mmoja yule msichana tumemwachilia ameweza kujiendeleza yeye mwenyewe bila kumsaidia kila wakati. Ikundi giki oho ni giki tihoya kuria ciari ikimoria mahimbirie mutugo wa kwariria ciana ciao na kumatara ciige maundu matiganite amu ino noyo njira iria ingiteithiriria kuruga mitugo yao na gwithema na icera rioru. Wazazi pia kuambia wakue karibu na watoto wao as much as kuna kazi ama kuna biashara waongeleshe wasichana wao ndipo wasiingie katika yale matatizo ya nini ya kijamii ya ukahaba ama ngono ya mapema. Mwihoko wa gikundi giki ni ati mwaka uyu utathirite gigukorwo gitithiti ciana makiria ma 200 kuma kaunti ino ya Laikipia. Girifotera Inoro TV, jitagwo Kate Muthoni.